السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wakaaji wakuze, ndugu zangu wakaaji wakuze, kwa hakika kuhusu habari ya mitaro tulizungumza almost 1 year ago, na tulizungumza haya mambo mimi na ndugu yangu Murshid kuhusu mambo kama haya, na ilithibitisha uwazi kwamba tulipoyazungumza mambo haya wakaja upesi hawa watu kuyafinika yale mitaro, ushafahamu. Na hii problem ya sewage bado iko pale pale eh? Kwa hakika pesa nyingi sana zimetumiwa kuhusu hii sewage ya upande wa maeneo yetu ya Old Town. Kwa hivyo tuliwahi kuzungumza mambo kama haya. Sasa angalieni vichochoro na barabara za kuze. Wallahi, haya ni mambo ya kusikitisha. Angalieni vichochoro vyetu, uchafu ulivyojaa. Yaani mpaka watoto wadogo pia hawezi kuteza eneo kama haya. Angalieni maganya yaliyotupwa hapo, mengine hata hayasemeki ni vitu aina gani. Hii ni hali ya kusikitisha sana, kuona vichochoro vyetu viko hali mbaya sana. Kwa hospitali iko kwenye barabara ya kuze, lakini ziko kwenye mazingira mabaya kabisa. Angalia pavement zivunjika, ukiangalia magari yapita hapo ni mingi, kabro kuze hazikutiwa sawa. Sasa iangalie hiyo barabara ya kuze. Wallahi, wakati wetu mtoto wetu ukiangalia barabara hapo ukipita ilikuwa kuinang'ara, barabara inavutia. Na hii ndio hospitali tunayosema ya Aga Khan, ambapo watu huwa galau hujipatia kuingia hapo kwa bei ya chini. Sasa wewe iangalie ni barabara, ndugu zangu. Haya ni mambo ambayo hayastahili kwa Old Town, kwa specially mtaa wa kuze. Mtaa wetu huo ulikuwa ni mtaa mzuri sana. Haya, angalia magari yenyewe hayo yamekuwa kama magofu hapo. Chini ya magari wenyewe kumewekwa magunia ya taka zinjaa tungu mzima hapo. Je, jamani, hii si hali nzuri iliyoko? Hayo magari yaliyoko hapo pia wenyewe yashaharibika. Hakuna system ya kuhakikisha kwamba barabara zinaangaliwa vizuri, kwamba mashimo kama hayo barabara pia yanaangaliwa. Lakini haya ndio mambo hali iliyoko mitaani kwetu kuze, na hii ni jambo la kusikitisha, ndugu zangu. Hili ni jambo la kusikitisha mitaa kama ya Majengo, Tononoka na Chuda. Hii mitaa imewekewa kabro, lakini kuze haikuwekewa. Haya si mambo ya sawa, jamani. Mwayaona nyi wenyewe haya mambo ya kwenda pia tukiangalia. Kwa hivyo twataka kaunti iwajibike, iweke network ya drainage kaunti nzima. Nataka kujua waliopewa hizi kandarasi ni nani na kwa bei gani. Barabara ya kuze ni lazima ifanywe audit. Hiyo barabara ya kuze ni lazima ifanywe audit. Kwa hivyo tunataka audit kuhusu yale mabomba yaliyowekwa kuze, na jambo la kwanza. Jambo la pili, barabara ya kuze itengezwe pamoja na pavement zake, vichochoro vitiwe kabro, na pia ni muhimu wenyeji wasinyamaze kuona mambo kama haya eh? Ni lazima wawe na fursa ya kuyazungumza, wapate ili wapate service zao katika mitaa yao. Hii ni jambo muhimu sana, jamani. Hii ni hali mbaya mitaa yetu ya kuze. Kwa hivi, ndugu zangu wakaaji wa kuze, na pia ningependa tuwaulize hawa sub county coordinators, ambaye yuko wapi hivi sasa huyu sub county coordinator MP pia naye yuko wapi, ambaye tumemtakua kwa masuala haya ya maeneo ya kuze, kuangalia hizi kazi kama hivyo. Na MCA wa eneo la kuze yuko wapi kwa muda huu wa sasa, manake pia naye haonekani.